Sports news, and Harambe Starlets kicked off their 2022 Africa Women's Cup of Nations qualifying campaign with an impressive 8-0 demolition of South Sudan at Nyayo National Stadium. The women's national team were unplayable as they rushed to a 4-0 lead by halftime thanks to Gentrix Shikangwa opener and a Nnedi Akoff hat-trick. The Starlets were just as ruthless in the second half, with Akoff adding her fourth goal of the game, Shikangwa completing her brace, and Mwana Halima Adam netting a double. The return leg will be played at the same venue on Saturday. Andaa vizuri, tumekuwa na wasichana kambini, na tuliweza kuangalia wale Southern Sudan wakiwa katika kombe la COSAFA, na tukaweza kujua maeneo ambayo tutaweza kudhibiti leo. Na kwa kweli umeona katika dakika ya kwanza ya pili tulikuwa tushapata bao, na hiyo imetupatia nguvu ya kusonga mbele. They are a new team that has just been brought together like maybe 5 months ago. And for the last 2 months maybe we've trained together. So I think it's going to take a while for us to get to the point where we need to be.